Mboga ni mmea au sehemu yoyote ya mmea inayoweza kuliwa na binadamu ambayo haina sukari kama matunda. Mboga huweza kuliwa zikiwa mara nyingi huwekewa chumvi ili kuongeza ladha, na pia huweza kuliwa zikiwa mbichi, kwa mfano kwenye kachumbari. Mboga ni sehemu muhimu katika mlo uliokamilika. Hii imesaidia ukuaji wa kasi wa soko la mboga na upandaji wa mbegu katika maeneo mengi ya mjini na vijijini. Miongoni mwa majani ambayo huliwa kama mboga ni pamoja na Chinese, mnafu, loshu, mbatumbatu na mchicha. Utandazaji wa majani ni muhimu ili kuzuia jua linaloweza kunyausha mboga. Matandazo huhifadhi unyevu, joto la udongo na kupunguza palizi ya mara kwa mara. Hapa mkulima anafanya matandazo kwenye mboga aina ya Chinese. Anatumia alizeti mwitu kama matandazo. Angeweza akatumia aina nyingine ya majani, lakini alizeti mwitu humsaidia pia kupambana na wadudu walioko kwenye udongo wa wanaokula mboga za majani. Wakati unaweka matandazo, hakikisha unaweka ya kutosha ili magugu au majani yasiweze kuota kwa urahisi. Kwani kwa kufanya hivyo, magugu hutoweka kabisa na mboga kukua na afya ya kutosha, kwani chakula cha mmea kinakuwepo cha kutosha. Haya ni matandazo aina ya KSMC au alizeti mwitu ambayo nimeyachuma tayari kwa ajili ya kusambaza katika bustani yangu ya mboga. Matandazo yana faida nyingi. Faida ya kwanza ni kuhifadhi unyevunyevu ambao unapatikana katika bustani. Lakini faida nyingine, matandazo yanazuia kuota kwa kasi kwa magugu. Yaani magugu hayawezi kuota kwa kasi tunapokuwa tumeweka matandazo. Faida nyingine, matandazo yakioza yanakuwa mbolea. Kwa hiyo alizeti pori tunapoyatumia kama matandazo, faida zake ni nyingi. Wakulima wengi hutumia mbinu mbalimbali kudhibiti wadudu na magonjwa kwenye mboga. Mbinu hizo ni kama matumizi ya viuatilifu vyenye sumu kali. Hii ni tofauti kwa wakulima wa eneo hili ambao wao wanatumia mbinu mbadala ya kudhibiti wadudu na magonjwa kwenye mboga za majani. Mbinu hizo hubakiza mazingira kuwa salama, lakini pia mboga zinakuwa hazina sumu ambayo inaweza kuleta athari kwenye afya ya mlaji. Mbinu hizo ni matumizi ya dawa zitokanazo na mimea kama vile utupa, alizeti pori na lantana. Chuma dawa wakati wa jioni au asubuhi, kisha anika sehemu isiyokuwa na jua. Geuza kila mara dawa yako ili isiharibike kwa kupata fangasi au ukungu. Dawa ikisha kauka, saga kwenye mashine inayosaga majani makavu ili upate unga laini. Pia wakulima wana mashine ya kusaga majani ambayo itasaidia kusaga kiasi kikubwa cha majani na kupata unga mwingi kwa wakati. Lakini pia mwaka huu tunajenga kibanda kwa ajili ya kuweka mashine hiyo ili sehemu ya kusagia iwe nzuri na kuweza kuwa na ufanisi mkubwa. Chukua kilo moja ya unga wa dawa, changanya na maji lita 10, kisha ongeza mililita 10 za sabuni, weka kwa masaa 24. Kisha chuja kwa kutumia mfuko au kitambaa safi chenye matundu madogo madogo. Kisha weka kwenye bomba safi tayari kwa kupulizia. Dawa hizi hufukuza wadudu wanaoshambulia mboga za majani pamoja na mazao mengine kama vile mahindi na maharage. Kupitia kilimo cha mboga mboga, wakulima wengi wameweza kunufaika na mambo mengi, ikiwemo ni pamoja na kujinasua kwenye hali duni ya kimaisha, kwani wamekuwa wakiuza mboga na kujipatia kipato.